mwanaume usikie Kiswahili, wewe unajua kukataliwa. Unajua kukata tamaa. Mtu anapokuambia hakutaki anamaanisha sikutaki. Sasa hiyo dawa ndogo. Acha nitakuja kukufanyia. Haujai kufanyia hata na mzazi wako wala jirani. Mbona kwanza sura yake ilivomshuka? Kaa utumbo wa bata. Tena ukiendelea, sijui unanisikia Kiswahili? Yaani ukiendelea nitakukata tena miguu yako. Kila siku ni msumbufu. Unanipa hekaheka kama vile mchezaji wa mpira. Wewe mwanaume gani ambaye usielewa? Mtaa mzima unajiona wanawake. Kila siku unanipa mimi shida. Sasa mimi sio level zako. Mimi sio type yako. Na ukiendelea nitakunengenesha wewe. Nyoko wewe. Shadow, kwa hiyo ndo maisha uliyochagua sio? Hivi mimi nifanye nini mpaka ujue kama nakupenda? Emtazama, unimwagia maji kama mtoto mdogo barabarani. Ungekuwa na mimi haya yote yangekutokea. Shadow. Shadow pamoja na Shaurin. Naam, malkia mtukufu. Ninawatuma hospitali. Muende mkanichukulie vitovu vya watoto. Visipopungua 9. Muende hospitali mkaniletee vitovu vya watoto visipopungua 9. Umenielewa? Ndio malkia mtukufu. Poteni. Mbona tupo hapa? Usijali. Nimekuleta hapa ili nikuonyeshe mwanamke ninayempenda katika maisha yangu. Huyu unayemwona hapa ndiye mwanamke ninayempenda katika maisha yangu. Mara nyingi huwa nawasili hapa baada ya kazi au kabla ya kazi. Na huwa nakuja hapa kwa ajili ya kumwekea ulinzi asije akadhurika na mambo yote ya usiku. Nampenda kiukweli. Lakini kumbuka tumeagizwa na Malkia. Na imani tungeenda kufanya majukumu yetu tungerudi na tungepitia hapa. Usijali. Malkia hawezi kujua hili swala. Lakini unamwonaje shemeji yako? Mzuri? Nilisikia unasumbuliwa na mapenzi. Unataka kuniambia huyu ndo mwanamke anayekusumbua? Watu wengi huwa wanachukulia kama usumbufu. Lakini hawezi amini. Chochote atakachokifanya huyu mwanamke mimi huwa nafurahi sana. Chochote atakachokifanya huyu mimi huwa nachukulia kama furaha yangu tu kwa sababu ndiye mwanamke ninayempenda. Basi ngoja niwekee ulinzi ili tuendelee majukumu yetu.
Shadow, najua upo kwenye mahusiano. Nataka uachane nayo mwanamke mara moja. Lakini hii ni nje ya kazi malkia mtukufu. Hivi unajua kwa nini nakupandisha vyeo kila siku? Ninakuhitaji sana. Nakupenda sana. Kauli yangu ni amri. Mwache huyo mwanamke mara moja. Malkia mtukufu. Huyu ndio mwanamke anayemzuzua Shadow. Hana pawa yoyote. Na hapo unavyomuona ni mwepesi. Tunaweza kumfanya lolote. Sasa Shadow amempendea nini huyo? Hata sielewi, Malkia mtukufu. Sasa leo wacha tumtie adabu. Na mcharaza bakora za kutosha. Kesho kaondoe ola yake Shadow. Hawezi kucheza na mimi, hawezi kunisumbua mimi mkubwa ninakuja hapa kwa ajili ya hii. Malkia wangu mtukufu. Samani, sipingi maagizo yako. Ila nahisi muda wetu hautaweza kutosha. Unasema umeshindwa? Kwa nini umeshindwa? Ulisema yule ni mtoto mdogo, unamweza kwa vyovyote. Vipi umemshindwa? Samani Malkia mtukufu. Ni kweli kwa sasa na ulizi mkubwa sana. Hivyo basi, nilazimika kuondoka bila kufanya chochote. Kwangu mimi ule bado ni mtoto sana. Tena mtoto mdogo sana. Sasa wewe niachie mimi. Niachie mimi. Utamtafuta mchana kweupe. Niachie mimi. Sawa Malkia mtukufu. Umesema unataka kuacha uchawi? Ndio rafiki yangu. Na hawezi amini, najisikia amani sana nikifikiria wazo kama hilo. Inasemekana mtukufu Malkia ameukabidhi wewe chungu chetu cha uchawi. Unapoacha uchawi itakuwaje sasa?
Kama nimeamua kuachana na uchawi, inabidi nirudishe kila kitu. Hivyo nitarudisha. Nataka niachane na kila kitu kuhusiana na uchawi. Sawa. Kwa kuwa umeamua hivyo, mimi nakutakia kila laheri. Asante sana kaka. Na siku ya tatu hayupo nyumbani. Na bila shaka atakuwa kwako. Mwambie arudi nyumbani. Asijisahau. Alafu ananiharibia sana dada yangu. Najua fika kwamba wewe ndiye uliyomchukua Lei. Hivyo naomba umrudishe haraka iwezekanavyo. Nilijua tu kwa utakuja hapa. Oh. Kumbe unampenda kiasi hicho. Na nisipomrudisha. Nafikiri itakuwa umesahau kama mlinikabidhi chungu chenye azi na yenye nguvu yenu wote. Sasa usipomrudisha Lei, nitakichoma moto kile chungu. Labda tu nikwambie, kiamani tu mrudishe Lei niwapatie kile chungu chenu. Mimi sina shida nacho tena. Kweli umekuwa. Maana sasa hivi unanipanda kichwani, sio? Umesahau kwa mimi ni mkuu wako. Unapandisha sauti mbele yangu, sio? Sawa. Nitakurudishia huyo kinyago wako. Nirudishie adhina yangu. Ile ndo kila kitu kwetu. Haya mambo yote tunafanya kwa ajili ya kile kitu chetu. Unachanganya upozi. Nitakurudishia kinyago wako. Washirika. Leo ni siku ambayo Shadow anaturudishia hadhina yetu ya nguvu. Sawa Malkia mtukufu. Hivyo basi. Shaolin, peleka mbuzi yake yoku. Sonia, lete Adina. Sawa Malkia mtukufu. Na mkae mkijua kuanzia leo Shadow atuko naye kwenye ushirika wetu. Umeelewa? Malkia mtukufu. Kuanzia hivi sasa mimi mwenyewe uchoi basi. Nipo pamoja na Shadow. Umechanganyikiwa? Unaongea nini wewe? Sonia, lete hiyo Adina hapa. Acha mimi pia Malkia mtukufu. Nipo pamoja na Shadow kuanzia sasa. Sonia! Na nini nyinyi? Shadow. Shadow! Acha kumaka. Shadow!